Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Mungu akubariki sana msimu huu tunaweza kufanya pia. Tunaendelea kujifunza kuhusu kuijenga imani. Kuijengaje imani? Imani pia inajengwa kwa vitu mbalimbali. Tutatumia vifungu vya Biblia, lakini nitaangalia vitu ambavyo vinavyotufanya Wakristo tupungukiwe na utukufu wa Mungu katika imani tulionayo. Katika ugani tumekuwa na kundi la marafiki au vitu vinavyotushawishi kuvua utukufu wa Mungu kwa muda fulani, alafu tukiamini kwamba tutatubu kurudi. Yaani naweza nikatoka hapa nikaenda mahali nikakutana na watu tukaongea vitu ambavyo vinanipa shida kaa na Mungu. Mungu anajiondoa kwa sababu kitu ninachokiongea hakitakiwi nikiongea, kwa sababu mimi ni mtu wa nini, wa imani. Lakini mimi nitaongea kwa sababu nataka niwafurahishe rafiki zangu na ndugu au watu ambao nilionao muda huo kwa wakati huo. Lakini sio kijua ni kwamba naua imani yangu. Sasa lazima uchague kuweka mipaka juu ya hao watu, sababu imani ulionayo ni mfanani sana kuliko watu. Unaweza kuwapoteza watu wao wa sasa na kupata watu wengine, lakini ukipoteza imani ya sasa mpaka uje upate kubwa yenye nguvu na kuamini kama hiyo ulionayo ni ngumu sana. Na kama uliwahi kuanguka kiimani, basi uweze kunielewa, lakini siku ukianguka utakuja kunielewa. Sababu inachukua muda sana kuitengeneza imani, lakini inachukua sekunde chache sana kuipoteza imani uliyotengeneza katika Mungu. Na bado ikakusumbua kuipata ile imani ambayo umeipoteza. Unaweza hata ni mtumishi ukaanguka, lakini kiwango cha huduma kikashuka mpaka uje ufike urudi tena kwenye kile kiwango cha mwanzo, ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo linda imani yako, kwa sababu ndio mtaji katika Kristo. Yaani vile ambavyo unavyompenda Mungu na kumwamini ndio mtaji wetu katika Kristo. Ukimpoteza, nimepoteza mtaji. Kwa hiyo kama unapoteza mtaji, maana kama ni biashara huwezi kufanya biashara. Hapo tafute mtaji, na sio kazi rahisi. Kama unanielewa? Sio kazi rahisi. Ni kazi ngumu kweli kurudisha kile ambacho kilichotokea. Wewe binafsi unasamehewa, lakini ile hali ya kujihukumu ndio inayokuua chini.